rest of the program, Betty will call Kamau to give us the rest of the program. Wachungaji karibuni. Prime Minister, Mungu akubariki sana. Asante kwa kuja kwetu. Tunaomba Mungu akuonekanie na akupatie ushindi, tuongoze kama vile umetuongoza. Usikilia kijana wetu Uhuru, na ukienda huko umwambie tumemsalimia watu wa kwake Kigumo, na tunampenda sana na tunamuombea. Na tunaomba, na ukishinda tutakuja huko Uhuru pa tukukuombea ukichukua uongozi wa nchi ya Kenya. Amen. Kuomba tu kwa unyenyekevu, piga tu magoti kidogo. Kanisa, wachungaji wainue mikono, hata viongozi wale wako karibu inueni tu mikono. Ni wasewa wetu, tunawapenda. God of mercy, our nation is in time of great transition. With all the injustice and fear in our world, today we ask you to inspire us and guide us as we participate in upcoming elections. Thank you for ordaining Baba to be one of the great leaders of our time, who have given us direction in many things. Thank you for the wisdom you have given him, even to support our president in the governance of this country. We know it is not easy, but with your grace and wisdom, it is going to happen. Lord, we commit your servant and our servant in your able hands. We commit Honorable Raila Odinga, our Prime Minister, our leader of this country, who have sacrificed a lot for the well-being of this country. Mungu muonekanie na umsaidie na umpe hekima anapoenda kutafuta kura juu ya nchi yetu ya Kenya. Anapotuasa na kufikiria mambo ya nchi yetu ya Kenya, Baba msaidie na uwe pamoja naye. Tunamuombea ushindi, tunamuombea Baba uwe pamoja naye. Adui wake wakikuja na njia moja, Mungu tunaomba usipinge na umsaidie na apate breakthrough katika mambo yake yote. Tunamuombea ushindi mkubwa leo na hata mwaka ujao. Tunatarajia kuona makubwa yenye Mungu wetu utafanya. Tunamkabidhi kwako. Mpatie afya njema. Patia familia yake afya njema. Patia watoto wake afya njema. Mpatie wasena na akina mama ambao watasimama na yeye, wako na roho safi, wanaamini kile anafanya na anatenda. Mungu mpatie watu ambao watamshikilia. Hata sisi viongozi wako wa kanisa tumeamua kusimama na yeye na kumshikilia. Juu tunaamini kile anatenda, na tunaamini vile tumeona Baba ile ame sacrifice time and money and energy and even his life and luxury so that he can be able to make Kenya the great again. Mungu wetu uwe pamoja naye na umsaidie na muonekanie. Mbariki, tunamuombea baraka zako. In the name, mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen. Mungu akubariki, Prime Minister. Tunakupenda na akuonekanie. Amen. Thank you sana. Thank you sana. Barikiwe sana. So today, you can sit down, Baba. So today we are so excited. Thank you, Baba, for gracing our occasion. And may God bless you as you go out. Hit the ground properly. Tuko pamoja. Ukiniita